Lipa madem, ma wanaume walipe. Lipi bana. Ama lipa huyu tu. Ndo asiye ndo akuje next time lipa huyu. Utamlipa baadaye. Eh. Utalipa show ikiendelea. Bouncer. Zenti zenti. Eh, sasa wewe utasimama hapo. Tuanze show pamoja. Madam kuja kaa hapa. Kaa hapo VIP. Kaa VIP. Ya kaa VIP. Eh. Now welcome to the show. Kuna wale hawajafika? Sidhani. Wakifika nita utawaingiza. Utawaingiza tu. Sawa, vile unaingizaga. Eh. Welcome to Monk Show. Hii show ni ya madry jokes tu. So tutakuwa tunatoa madry jokes lakini mtacheka. Eh? Hii ni kama Churchill show lakini opposite. Hatuna jokes kabisa na lazima tukule tutafute chakula. Sasa tumekuja hapa tumeunda hii show ni dry jokes, usipocheka unatoka kwa show. Ndio maana tumewalipa mkiingia. Sawa? Usipocheka tuna reverse unatoka kwa show. Bouncer uko sawa? Niko sawa. Sasa tuanze hii kitu moja kwa moja, hakuna ku waste time. Si mmekuja show kuchekeshwa. Eh, sasa nikikuja kwa hii show nimepatana na mtu mrefu tu anakuja opposite. So nilikuwa natembea hivi na yeye anakuja hivi. Lakini alikuwa mrefu kuniliko. DJ gonga kabisa bana. Hii. Alafu wewe mrembo kuja kidogo. Kuja tu usiogope. Hii. Sasa vile amesimama hivi, hii ndio inaitwa kusimama. Inaitwa Monk Show na mimi ndo host wenu wa dry jokes. Kuanzia next week tunachukua auditions. Kama unajua uko na dry jokes zimeweza, unakuja hapa unafanya audition pale, una join hii show. It's a big show manzi. Big up to wase wote wamekuja, tuko na crowd kubwa hapa ya kusupport wasanii. Asanteni sana. Sasa tuendelee na show. Next week si mimi na perform. Next week niko na msanii kutoka Rwanda anakuja hapa kuperform. Right. Right. Anakuja hapa kuperform. Sasa acha kunirecord madam. Hey DJ, fanya kazi yako, unagonga vizuri, joki kishi. Kama joke ni funny, musicheke, sawa? Hapa ni jokes dry tu, tunacheka, sawa? Kama joke ni funny, ukicheka, unatoka. Huyo ametoka reverse, sawa? Hata ni vizuri nimebaki na warembo. Ni vizuri nimebaki na warembo. Unaweza kaa hapo. Hapo kwenye alikuwa. Ndio mchazane hivi uache kukaribia DJ asahau kazi yake. Hiyo hiyo iko sawa? Hiyo ni dry. Hiyo ni. Hai. Sawa sawa. Unajua huko ni madry jokes tupu. Sasa kuna ka joke nilikuwa nako. Ka viatu. Sasa leo asubuhi nikiamuka nilienda kuvaa viatu. Kuvaa viatu kumbe ina ina soul. Au sasa na mimi nikavaa tu. Kumika kwa jia ndo na note ina ina soul. Babausa, nini, sitaki picha saa hii. Dasa ndo tunaanza. Iwe ni fan wangu? Sana, sana. Sitaki, sibi sipigangi maselfie. Utaongea na manager pale nje ndio mjue kama mtakubaliana. Mkikubaliana ni sawa. Mimi siwezi kataa selfie kama manager amekubali. Bouncer bana. Nitakufuta kazi. Sasa unaona huyu DJ wangu? Anaitwa DJ Kenny Kenya. Sasa mwenye nitaleta kutoka Rwanda next week, mama yangu huyo mtafurahi.
Hey. Sasa unaona huyu msichana umemtumia pesa yake, si ndio? Nimemtumia. Nimesikia ringtone yake. Kuna venye imeingia. Ni ringtone yenye ni kama ile ya message. Huku tunasupportiana tu yani. Tuendelee ama tusiendelee? Tusiendelee. Tuache? Tuache. Sawa, tumalizie hapo. Najua huku si vile kunaendaga, huku tunafanya kila kitu opposite. Mungesema tuendelee, mungeenda nyinyi wote, mini baki nikiendelea na DJ wangu. So DJ, next week, hii ni episode 1 tumefanya ya Dry Jokes, Monk Show. Dry Jokes tumefanya episode 1, season 1 episode 1, season 1 episode 2, naleta wasanii hapa wawachekeshe. Sawa, wale wa selfie. Na unapiga selfie mzuri, mmoja mmoja. Wewe unaweza simama hapo kando kwanza tupige selfie. Geuka hivi tupige selfie mzuri. Bouncer akikaa sana unamtoa, kwani ujui kazi yako? Unamtoa anaenda na huko. Akae? Ndio tumalizie kitu pamoja. Ukikaa sana. Huyo wewe unaitwa nani? Unaitwa nani madam? Salimia ma fans. Hello. Naitwa Mwana Wefwe. Mwana Wefwe? Mwana Wefwe. Hiyo ni yako ama ni ya wapi hiyo? Hiyo ni yangu. Kwani unakuwa msanii pia ama? Nakuwa msanii, hivi tu tunafanya huku na huku. Oh, sasa next season 2 episode 1, season 1 episode 3 unakuja, wewe ndio unakuja kuperform. Asante. Utakuja audition kesho? Umesema Mwana Wefwe. Audition unakuja kesho. Kila mtu aseme majina. Wewe unaitwa nani? Candy Crush hii tunachezaga. Tunacheza jokes. Hiyo ni funny? Nitaacha hii show. Unajua hii show ni ya dry jokes pekee. Hebu nitoe kidogo nione, ndo niache ufala. Nisikie vile naweza tolea. Sawa. Nimesikia vile utanitoa nikitoa ka joke kazuri basi. Unaitwa Candy? Candy wapi? Unaitwa Candy wapi? Kwani hiyo ni sawa. So next week tutajua audience yetu yote, si ndio? Asanteni sana. This Monk Show season 1 episode 1, season 1 episode 2 ina come through manzee. To support manzee, to buy vyombo na DJ, namba ya mpesa ni 07. Asanteni sana. Simtoke kwa show. Tokeni kwa show. Toka kwa show.